hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay ku dhawaaqida IBC ay ku dhawaaqday in Ruto uu guuleystay in ay la macno tahay in ay la ogtahay IBC in codadka la xado. Waxa uu sheegay mas-uuliyad kasta iyo dhibaato kasta oo guddiga IBC ay sameeyaan inay dusha laga saarayo guddoomiyaha IBC ee Wafula Chebukati. Waxa uu sheegay Chebukati inuu dib isku fiiriyo isla markaasina guddiga dhexdiisa la tashiyo uu sameeyo si xalka iyo mustaqbalka dalka uu hagaajiyo. Tunasema hizi uchaguzi itafanywa chini ya usimamizi ya naibu wa chairman ya IBC. Bwana Chebukati kama mshtakiwa adisqualify himself, ajiondoe katika hii uchaguzi ambayo inaendelea, awakifanya na wale watu ambaye hawana upendeleo. Tumeelewa vizuri, kampeni tulimaliza, iliyobaki sasa ni kuambia watu wetu wajitokeze siku ile, siku ya Jumatatu, wajitokeze wote kwa wingi, waende wapige kura kwa Abdul Somad Sharif Nasir. Hiyo ndio sababu mimi nimekuja. Kwanza nimekuja kusema poleni, pili kutia nyinyi moyo. Nataka nyinyi mkienda kile mali mmetoka Kisauni, Nyali, Mbita, Likoni, Changamwe, Jomvu, kila mahali hatutaki muti yetu yote ilale, hatutaki kwa yote ilale. Azimio!